Manze, imefika ile time ya kuokoa semester tena. Acha ni cheki cheki kama naweza soma manze, nione kama ndapitia pitia sap manze. Ogopa sap. Question number one. Question niliona wapi? Ah, nimekumbuka. Ndio nimekumbuka. Kabisa. The effects of global warming. Number two. Hii question manze, kwa past paper ndo haka, kumbe niko na haka past paper manze, kwa sekendia, ndio hiyo nimepata kabisa, mambo shwari safi, chani andike mahali nione, kwa manze, lazima tu kwa sehemu, kwa sehemu muhimu, kumbuka manze, lazima ni kataa kuingia kwa kichwa, kata ingia kwa mtihani. Chani kaandike mahali hivi. Mwakenya kama 2-3 hivi. Nione manze. Lazima tupite manze. Lazima tupite. Hakuna otherwise. Chani andike mambo 2-3 hivi. Mambo 2-3. Okay, sawa. Naka ka PDF manze na kadhara wigi. Chani yone kama kakuna jambo. Chani cheki. Ando yo. Nimepata. Kone koliko. PDF. Next question. Mtihani inayetunapita. Na hii kitabia brown manze nasikia inakuwa na majambo. Acha ni cheki kai kuna kakitu manze. Acha ni cheki. Hii kitu ni kama ina kitu bwana. Acha niandike kalika kangu hapa hivi. Yani kama katani ya kolea kwa mtihani. Na hata kusoma manze kaa hapa hivi chini inachokesha. Acha nene nitulie kwa kiti manze. Nisome kani merelax. Masomo itaki stress. Itaki pressure. Pole pole tu tunasoma. Hata nasikia zinaingia kwa kichwa aje. Nakumbuka acha ni text na nini. Nione kama anaweza niokolea na PDF unit ingine. Lazima tupite unit zote bana. Lazima tupite unit zote. Brayo kwa wapi? Brayo kwa chani mtext ni unika. Yimim ni kali. Ayayaya. Chani reply. Mse ya likuwa na nitafuta. Na kusoma nitasoma saa ngapi kweli. Time ni mingi. Time iko bado. Stress. Time iko. Na ilika siwache ni itafutia mahali penye naweza kaa bana. Nisipate kesho wanze nikiibia. Acha nitafutie mahali penye naweza iseti vizuri tu. Ndiyo nisishikwe bana. Nikiwa mafutani. Wapi nitaenda fiti? Acha nijaribu hapa kwa mguu. Acha nione kama hapa kwa mguu manze nitaonekana. Acha nicheki. Hapo kanaonekana kiasi. Acha niingize ndani kiasi tu. Kabisa. Hapo iko fiti. Kitembea wewe. Mimi niko fiti. Sasa hapa kitu ni. Kesho niamke asubuhi mapema. Niamke asubuhi mapema kusoma. Lazima ndamka kesho asubuhi kusoma. Niandike tu ingine kama 3 hivi. Tunavoid tu sap. Kitu ya muhimu manzere usipate sap. Acha nisome manze hizi matext. Nireply hizi matext. maisha nyororo. Maisha soft life.